السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أداب يا تيسا من آداب الإسلام في استخدام وسائل الإعلام. أداب هي نكيونغانيشو من أداب يا ناني، يعني نملحق بالرقم الثامن. كسبب أداب يا ناني إلي كواني kujua namna ya kumpigia mtu simu, ile dakati ize mara ngapi wampigia simu. Na ikawa mazungumzo haya yameshikana na adabu za kuingia majumbani, kwa kuwa haya hayazungumzi sana, ama yazungumzwa lakini hayatii sana katika maanani yakawa hufuatiliwa. La, basi nimesema pia nigusie yameshikamana, namna ya kupiga kubisha hodi na kutaka istidhana na kupiga simu. Ukiregeshwa nyumbani kama kupata mtu kukaribisha, usiudhike, na mtu kama kushikia simu yako vile vile usiudhike. Wa inqila lakum rji'u farji'u. Sasa katika sehemu ya nane tulizungumza ahkam ama kwa watu wote, lakini sasa hivi tutazungumza kwa watu ambao kwamba ni akrabu ilaika, ndugu zako, anti yako, ammi yako. Fahal tantabiqu tilkum alahkam, je, zile ahkam tulizungumza katika namba nane ndio huku pia zinapiga, yani mpaka wewe ipatikane istinasi, ipatikane idhni? Naam, bila shaka istinasi itakuwa tofauti, kwa sababu istinasi ya ndugu yako ni tofauti na mtu ambaye kama unafanya kazi naye au rafiki wako kawaida. Naam, lakini pia lazima na iwe kuna istinasi katikati yake. Hata ndugu yako pia mpaka upate istinasi? Naam, ikiwa kwa mamako pia mpaka ipatikane istinasi na istidhani. Vipi kwa ndugu yako au kwa mtu yako? Ukawa wewe utakuwa waenda tu katika advantage, kwa mjomba wangu mimi hapa time yote inaingia, ujambo usiingie. Wewe utaingia, utakaribishwa, utakaa, utakula, lakini si uzuri kwenda bila idhini, yani bila kumjulisha kama mimi ninakuja. Hata kastaanisu ipatikane listinasi, yule mtu akukaribishe kwa raha, si wewe umeingia upigwe vitunu ijapokuwa hutoambiwa wewe. Sasa hili kwa mama pia waambiwa, kwa sababu gani? Ngali katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Malik katika al-Muwatta, bwana mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, astaadhinu ala ummi? Faqala naam. Faqala ar-rajul, inni ma'aha fil bayti. Qala istaadhin alayha. Faqala inni akhdimuha ya Rasulullah. Faqala atuhibbu an taraha uryana? Qala la. Faqala istaadhin alayha. Bwana alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, mimi ni lazima nitukue idhini kwa mamangu kama nataka kuingia nyumbani? Akaambia naam, istaadhin alayha. Huyo bwana akaambia, mimi niko na yeye katika nyumba moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia istaadhin alayha. Huyo bwana akasema, mimi namtumikia. Mtume alivyoona huyo bwana anavyojadiliana na mimi hasikii, wacha nimshtue kidogo, nimfanye left ya nadhar. Basi akamwambia, atuhibu an taraha uryana, je, utapenda umuone katika hali pengine iko uchi au pengine nguo imefunguka? Ule bwana akasema la, akashtuka kidogo. Mtume akamwambia kwenye laini yake, akamwambia basi istaadhin alayha. Huyu ni mama ambaye amekuzaa, ndio akrabu ileka, ndio hakuna mtu ambaye kwamba ni muhimu katika dunia kama mamako, lakini bado Mtume anatuambia istaadhin alayha. Na ndio baadhi wanazotuambia, wakati kiwa wewe waishi na mamako na mke wako pamoja, ukija nyumbani basi fanya ishaari ya kwa wewe ingia, kwa kufungua mlango, kufungua huko kama utetemesha ule mlango, si uingie kwa kimya kimya. Na hapo kiwa na mke wako, basi ni buyutan lakum, maanake Mwenyezi Mungu anatuambia la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu, amma buyutakum fadkhuluha bidun istidhani wala istinas, kwa sababu istinas ni yako, ni yenu, istidhan ni yenu, tayari iko automatically. Lakini kwa mama kama yupo iwe patikane istidhan. Sasa ikiwa kwa mama ni hivi, vipi kwa madada zetu, vipi kwa ndugu zetu, vipi kwa mashemeji zetu? Pengine mke wako yuko na ndugu yake, wamekuja kutembea, wewe kwa kuwa ni baba wa nyumba au unaingia tu, la, ni makosa sana kuteka advantage. Kwa kuwa ni kwako, la. Hata ikiwa wako kwako,
basi ifanye istinasi, mjulishe mimi naingia. Na kama kumjulisha umefika nyumbani umehisi kuna wageni, basi kohoa, onesha ishara, salamu alaikum, basi watu kwa ngojea kidogo, kuna watu wa hakadha. Haya yakiwa katika hali ya kawaida kwa ndugu zetu, lakini kuna hali ambayo kwamba kwa mke wako pia itataka ni istinasi. Nikizungumza hivi naonesha umuhimu wa mtu kumpigia mtu simu kwa wakati mnasaba, na vile vile kwa time ambayo kwamba lau akiambiwa arudi asiudhike. Sasa watu waweza kusema hata basi mamako, hata ndugu zako, hata ndugu zako, bali hata mke wako mara nyingine lazima ufanye sana. Ni wakati gani? Mtume atuambie mtu akiwa yotoka safari asije nyumbani usiku. La yatiyanna ahadukum ahlahu bilailin hatta la yajida ma yakrah. Kisha Mtume akasema ili asipate chenye kumchukiza, chenye kumkirihisha, akatoa illa. Kwa nini? Hatta tamtashita shaithatu wa tastahidda almughiba. Ili yule mwanamke ajipambe, kwa sababu wewe unatoka safari, wa expect mke wako amejipamba katika ahla sura, amejitia manukato na maudhi, amejipaka hina na piko wa hakadha. Sio wewe uje ghafla usiku, mke wako hajui, pengine alinuka vitunguu, alinuka machapati vyakula, alafu wewe ndio utaudhika. Sasa ili usipate hayo, Mtume atuambia msiingie usiku. Sasa hiyo hukumu hizo za kizamani, kisema hizo za zamani na kinini, wakati huu wewe waweza kumjulisha mke wako. Kwa hiyo ina maana waweza ukaingia usiku kwa mke wako. Kwa sababu gani? Utampigia simu. Hiyo ndio istinasi na hiyo ndio istidhani. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.